Sorry, I'm sorry, forgive my manners. Kwani mama anabeba mtoto siku ngapi? Kwani sisi tunabebaga yeye miaka gapi? Usitutishe. Tumewapatia mtu bebe. Only 9 months. Basi karibuni nyote pale Kreva Sticker on 12. 12 itakuwa Sunday, tutakuwa na live show pale. Na kutakuwa live band, musician watakuwa mob sana. Na mimi Man Kusha ama Pastor Kuria ukipenda. Ukikosa wewe, utachekwa. Na ukuje na chapala 1500 per couple baba. Na tutafurahiana sana tukionana. Check you and see you there. Maybe I'm a fool, I just know.